Na mikono yetu. Haya, haya. Huyu mama anasema tunataka kuonyesha dunia kwamba Jaribuni ni UDA. Arambe! Arambe! Nikisema UDA tutasema kazi ni kazi. UDA! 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 Naona mkochonjo mwaya sana. Tuko pamoja sio? Basi, watu wa hapa Jaribuni mjue tunawapenda sana. Na tunawatakia baraka ya Mungu. Tena achilia kabisa mpaka mwisho. Kwa nini tunamunga mkono William Samoei Ruto?